Kenya itapokea dozi zaidi ya 300,000 za chanjo ya AstraZeneca kutoka taifa la Denmark. Wizara ya Afya imesema kuwa ni shehena ambayo inatarajiwa kuwasili nchini katika wiki moja hivi chini ya mpango wa COVAX. Haya yanajiri wakati ambapo wanafunzi 6 katika shule moja huko Turkana wakipatikana kuugua COVID-19 na kuibua hofu miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Raquel Muigai na taarifa kamili. Usaidizi kutoka kwa mataifa ya nje huenda kwa kiasi kikubwa ukafanikisha shughuli ya kuwapa wahudumu wa afya dozi ya pili ya chanjo ya AstraZeneca humu nchini, ambayo ilianza kutolewa wiki iliyopita. Kwani kando na taifa la Sudan Kusini ambalo lilitoa dozi 72,000, sasa taifa la Denmark limesambaza pia dozi 358,700. Kupitia taarifa kutoka kwa vyombo vya habari nchini humo ambavyo vilinukuu waziri wa usaidizi wa nje nchini humo Fleming Mortensen, ni shirika la UNICEF ambalo lilitathmini Kenya kuwa taifa bora la kupokea msaada huo wa chanjo. Msaada ambao ni kutokana na ushirikiano kati ya taasisi ya Start and Serum nchini Denmark na shirika la UNICEF. Dozi hizo ambazo zinatarajiwa kuwasili nchini kwa wiki moja hivi na zinazofaa kutumiwa kabla ya tarehe 31 mwezi Julai ni sehemu ya dozi 3,000,000 ambazo serikali ya Denmark imepanga kusambaza kwa mataifa yenye uhaba wa chanjo hizo. Haya yanajiri wakati ambapo Kenya tayari imewapa watu 6,622 dozi ya pili ya chanjo ya COVID-19 kutoka watu 975,265 ambao wamepokea dozi ya kwanza kufikia sasa. Lakini chanjo zipo, serikali inafaa juu chini ili ipate chanjo second dose, na ni muhimu tukumbuke zile kanuni tumekuwa tukiongea kuhusu mambo ya kuvaa barakoa, mambo ya kuosha mikono, mambo ya social distancing. Na huku maambukizi ya COVID-19 yakizidi kuripotiwa, wanafunzi 7 na mwalimu mmoja katika shule ya upili ya St. Clair Lokitang wamelazimika kusalia karantini baada ya vipimo vyao kuonyesha kuwa wameambukizwa COVID-19. So by and large, I call upon all residents of Turkana not to lower their guard. COVID-19 is still here with us and is still as deadly as ever. Cognizant of the fact that new variants have come in. Kenya hii leo imeandikisha maambukizi 383 ya COVID-19 kutoka sampuli 3,930. Watu 1,184 wamesalia kulazwa katika hospitali tofauti humu nchini wakipokea matibabu ya ugonjwa huo, miongoni mwao ikiwa ni wagonjwa 101 mahututi. Aidha, vifo 24 vimeripotiwa. Na licha ya vyote kuwa ni ripoti za kuchelewa, jumla ya vifo imefikia watu 3,264. Raquel Muigai, Runinga Citizen.